Fiki, what are you doing here? Hi. Hi, what? Low. Sasa, low, what? Nini unaniuliza sasa? Hi, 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 what? Me, Danny, you're never happy to see me nowadays. Siko happy, by the way. Speaking of which, siko happy. Kule umenitoa, ninajua ni wapi ni TikTok. Uliniona TikTok, ukona nini ashana na fitaba, ukona squeezy, nikona nails. Ukasema hiki, nitakifuata. Aki uone venye unakaa vizuri, mpaka yani? Oh my God. Ndio my ex hukaa. Ukidump mtu, ana upgrade. Sasa na mimi una hadi nilikonjeka macho, miwani hata ni ya deni. Na ukale mpaka marocks. Miwani ya deni ulienda hospitali ukaambia huyo daktari let me negotiate. Akakupatia miwani for free. Na si alinipea ndio ni niona vizuri. It is fake. It is fake. Kwani hata hujanimisi? Hebu ni hapo. Sasa no. Sina interest. Sina hiyo mood. Kwani unipende? Sasa nakwambia nimejiliga. Fiki, why do not? Hage haraka haraka niko na bio. Nataka unirudia. Nikurudia dia what? Economy. Oh, economy imefinya kila mtu. Economy imefinya kila mtu. Wewe ukaiona hadi uko na smartwatch. Ninajua niko nayo. Acha nikwambie, if ni vile mna kashini kwa WhatsApp mkiwa na your boys, mnaambiana tai. Washa nitafute kama mama, washa nitafute ka 45. Washa nitafute ati teka huo. Ukaniangalia ukasema, washa nitudia kile kiagu kilikuwa ki soft. Na si najua tunapendana. Mbona niko, excuse niko kama hardcore. More on a play hard to get. Kasi mimi ni sad. Ide a sad paper. Very nice. Usi ni play hard to get na unajua we kuple, have a history. Kuplay? Who is playing? Ule mtu alikuwa na play mtu wengine na wasichana ni nani? Ule mtu nilipata mtu na wasichana anasema mimi ni mama wakufua. Ni mimi nilikuwa na play. Was a slip of the tongue. Slip? Iyo tongue ya bia isleep. Ya bia irare na ikiamuka itanipata tu hapa. Sasa mimi nataka nibaki soko na venye ni chafu. Hata mimi niko soko. As a matter of fact, as we speak, ni date ninaenda. So unajua uliniwasha nikiwa na kafit. Sasa date ya nini? Siku hizi niko na noa. Sasa uko na noa unaweza uniache nje ya safina. Kada. No. Kada. Najua unanimisi, sebu ni hagi. Nako ala mistari sigine stupid, but shock on you. Siwezi kurudia ya mistari. Najua nikafani, ni hagi. Meaning there is a girl who is watching your clothes. Look at that. Me ni kwa soko fiki. I am not in the mood. So from sahi ni kuoga na kurudi soko. Sasa Diana bi. Diana is who? Diana ni nani? Kwani unajua hiyo wimbo? Wimbo. Unataka kunitrigger tena wimbo na unajua fisizana ni msichana mwingine una mention. Umeniita jina ya msichana mwingine. Sasa ni msanii. Msanii who what? Chania. Msanii who what? Mimi nasikiza gawaida kwa jeni. Mimi siwezi kusikiza ate huu. Ah, sorry, ni kama zina bahati leo. Acha nikutafute. Sasa hizo ni mistari sana. Ukiwa na mood mzuri. Get out. Mimi siwezi kupatia pesa na siwezi kurudia. Fikia hapa kuna nini? Kuna mududu. Kwada, I'm not hugging you. I'm not hugging you. Basi nisaidie fea dha umbili nini. Sasa na fea unanukia malachi. Saidie dha umbili basi nishie. Sa what? Si fea. Uliko umetoka kule umetoka huna fea. Nakuja miguu, I'm dedicated to have us. Kopa huyo dota wa kiatika. Saidie 1,500 basi mwisho. Sina. So 7,000 ile. I don't have it. So sasa nilikuwa nakupatia tukio pamoja kwa sababu kuna ile kazi ulikuwa unafanya. Sasa hii kuna hiyo kazi. Kwanza zaidi nimeongeza, nimeimprove kazi nitatuanga vizuri. Get out. I'll think about it. Please call me. I love you. Wah, usinijaribu kukunifunua. Hizo mdomo. Get out. Usinishume mimi. Sawa, bye. Sawa, utanitumia kitu. Wewe get out. Niko na haraka. Saidia fya. Get out. Don't do this.